kwa kujalia afya njema na kuruhusu tukio hili kufanyika siku hii ya leo. Ni heshima kubwa na furaha isiyo kifani kwa mimi kuwa hapa leo kuzindua kampeni hii muhimu ya kitaifa ndani ya wilaya yetu, halmashauri yetu ya wilaya ya Singida. Sote tunajua tumejumuika hapa kwa sababu tunajali kwa dhati afya za watoto wetu. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa hatari sana, kusababisha kupooza, ulemavu wa kudumu na unaweza hata kuleta kifo. Tunajivunia kwamba taifa letu la Tanzania limeendelea kudumisha kiwango cha juu cha uchanjaji wa chanjo mbalimbali ikiwepo chanjo hii ya polio, na tunafahamu kuwa katika maeneo mengine ya Afrika polio bado ni tishio. Hivyo tunaishukuru sana serikali kwa kuthamini afya za watoto wetu. Ndugu wananchi, kuanzia tarehe 24 ambayo ni leo hadi tarehe 27 Machi, timu zetu za watumishi wa afya, wahudumu wa afya ngazi ya jamii zipatazo 159 watazunguka nyumba kwa nyumba kutembelea shule, makanisa, misikiti, masoko na maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu. Lengo letu ni moja tu, kufikia kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 0 hadi miaka 10 katika wilaya yetu, na lengo kwa halmashauri ya Singida DC ni kufikia watoto 99,714 kama kiongozi alivyotuambia. Wazazi wenzangu, haijalishi kama mtoto ameshapata chanjo zote za kawaida, lakini dozi hii ni ya nyongeza. Ni muhimu kuimarisha kinga yao na kujenga ulinzi dhidi ya virusi vya polio. Hata kama mtoto wako ameshapata chanjo zote, watakapokuja watumishi wa ngazi ya afya, usisite kuwapa ushirikiano na kuwapa watoto wako wapate chanjo hii. Ndugu wananchi na wazazi walioko hapa, natoa wito kwa kila mzazi, mlezi na mhudumu wa mtoto, mkisikia hodi mlangoni, mpokeeni mchanjaji, kwani chanjo hii ni salama, chanjo ni bure, na pia chanjo kumlinda mtoto wako maisha yake yote. Usisubiri mtoto wako apate na maradhi ya polio, kwani ugonjwa huu ukishampata mtoto hauna tiba, lakini tunaweza kuuzuia kwa kuwapatia chanjo hii inayotoka sasa. Aidha, niwahimize wazazi na walezi, walimu na watumishi katika kada mbalimbali kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa polio kwa kutoa taarifa na kuwahi katika kituo cha afya cha karibu pale unapoona mtoto anaonyesha dalili za kupooza kwa ghafla, ili ufuatiliaji ufanyike kwa haraka kujua kama dalili hizo ni za polio au sio. Pia wazazi wanaweza kutoa taarifa kwa kupiga namba 199 bila malipo, na kingine cha muhimu ni kufuata usafi, kunawa katika maji tiririka, kutumia vitu kwa usafi na kutumia vyoo ipasavyo, na sio kwenda kutumia mashamba kwa ajili ya kusaidia. Kipekee kabisa nipende kushukuru serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwajali wa Tanzania kwa kuleta kampeni hii ya chanjo ya polio. Aidha, tuwapongeze timu zetu za afya, watumishi wa hospitali ya Ilugero na watumishi wa vituo vya afya wote walioko katika halmashauri yetu hii kwa kujitoa kwa hali na mali kusaidia kutoa taarifa, kutoa elimu kuhusu chanjo ya polio. Tunawapongeza sana.
pekee kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru wewe, lakini kukushukuru wewe pamoja na timu yako mmeweza kufika eneo hili, na ni kwa sababu ya kuona umuhimu wa zoezi hili, na tunashukuru sana kwa umati huu kuweza kufika mahali hapa, kwa maana wangeweza kuamua kutokuja na kuendelea kufanya majukumu yao mengine, lakini yote haya ni kwa sababu elimu ilifanyika ya kutosha, na vijana kweli walifanya kazi usiku na mchana, na wananchi wote wa halmashauri yetu walifikiwa na habari hii, na timu hii unayoiona iliweza kupita kwenye nyumba za ibada karibia zote na waliweza kupata habari hiyo. Lakini kabla ya hapo pia kikao kilifanyika cha afya ya msingi ambacho kulikuwa na viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wetu wa dini, na waliweza kupata habari hii. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tumepokea maelekezo yako, na nikuhakikishie kwamba zoezi hili litaenda vizuri kama ambavyo umepata taarifa ya maandalizi yameenda vizuri. Usambazaji wa chanjo na vifaa vyote umefika kwa wakati na tunaendelea kufanya kazi. Kweli kwa hili kabisa, wananchi wetu wote, watoto wetu wapendwa wote watapata chanjo hii na watakuwa salama, na tunaamini kabisa tarehe 27 inapofika matokeo yetu yatakuwa ni mazuri. Baada ya kusema